Kinara wa ODM Raila Odinga naye amemtaka naibu rais wiliam ruto ajiuzulu akimtaja kama kizingiti katika maendeleo ya serikali. Naam, cheche hizo za maneno zilitanda mjini Bondo nyumbani kwa Raila hii leo na katika mkutano wa wazee wa jamii za Luo na Agikuyu. Swala la ni nani atakayechukua mahali pa rais Uhuru katika uchaguzi wa mwaka 2022 lilizungumziwa huku Raila akiendelea kupigia debe. Ripoti ya BBI kama anavyotuarifu Laura Otieno.